Umuduga wacu ifo turiye muduga hama tujye kumutora bidondo. Juma Jux behind the camera. Juma welcome. Bidondine! Urirutse bidondine na TV. Bidondine urirutse na soli. Ora bidondine je gombi. Bidondine. Ora liktimbia. Ya. So. Trimkare ka bidondo. Trimkare bidondo ra majai. Ah, unamona bidondo, welcome. Bidondo. Eh, niwaka. Iko mwana mtoto mzuri. Oh, no. Niko na mwana mtoto mzuri, anafanya timu kaona mwanamke anakimbia. Unaona mwanamke? Unaona jamko ngine ile irutse. Kwa mga chie hiru. Kabitu na maole mtana kimbia ni bitu gani? Bidondo. Ah, bidondo amewaka kinyama kabisa. Bidondo. Nani yae? Tuko mkarele kako vrema, tulikutembelea leo. Bidondo nasikia, ngo. Uloe kwa chef de quartier wa buiza we? Ndo hapa niko naangalia karere. Yeah, niko hapa kwanza. Niko 5 kwanza. Fresh. Uko bien? Mambo mengine. Sango hii niko natengeneza. Ariko bidondo waramenye kirundi vraiment felicitas. Ninde akobye ko ndamenye kirundi. Na kifu ko nyene mvuga ibyonzi. Ibyonzi ndazi. Bidondo yo mvuga ko nyene. Yo mvuga ko cyiru kari ari. Yo mvuga ngari kumwe yarinde. Eh, star boy.
Give him my chance, give him my chance. Yeah. Uno mustare bamwita Salazar. Urabona ko yambaye corona. Yambaye corona ariko Jesse nambaye. Bido ndurazi rero. Eh wewe tuko turagana bido ndogato. Bido ndurazi rero. Tubwiye tuhaje kugendera no munsi. Kwanza cyambere tumusanze hajya bidondina aratubonye arirutse kubera iki. Warambugira nzara vugana n'abamisha makuru. Oya. Na programme muri mu fitanu. Ariko je. Kiranga mikuru gira bakumve neza. Na programme muri muri mu fitanu. C'est pas bien. C'est bien. C'est bien. Amukumulomba programme bidondira combien? Bidondira. Bidondo numwe mu bantu bavuga yuko afite abafans benshi abastar vraiment akera kandi afite abafana benshi sikubizi bidondo ndabizi uko nyene afite abafana benshi kandi noneho uruka kuvugana n'abafana bawe ryari bidondo shaka ndaguhuze n'abafana bawe bajya abafana bawe bagukunda bakumva bakubone live niya he quartier baza kufisa abafana benshi quartier unazo live eh nacho na probleme ni quartier gano nahise kuna abafana bengi we quartier zo Burundi yote ugura abafana wo gainje Congo ugura abafana pote na Tanzania wapi pote niko na abafana nishapiga show fasi mingi sana sawa sawa basi twende basi njaka je kandi no musire ndatere inkuru bidone niwaza kudutwara bidone ugura permis Ora permi. Ora permi. Hai fisse? Ehi. Ehi. Paga ni to e ni nesce un camera. Ehi. Ah, ciao ti via. Permi che sei curanga, i guanga. Oia. Hai permesso un muoio, sì. Hai sentito già? Ora si, si già. Uè, permi a venire a e. Nacho. Permi a venire a e bidon. E bwana twende jamaa kupe kwanza kamera. Basi unafika ni yae. Gari ni hii. Tunakupatia ufunguo na tuwashia gari tunaenda. Kuna probleme na mimi. Kuna probleme bro. Nikiweva ntaiweva malo te. Bakivara iba malo te. Bo sasa. Ona umfa. Urazi ni waje kuri program. Yego. Kuri program. Tu as pas tanné Kenze, Rouni Kenze. Ah, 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 Eh, sim kali. Eh, min lucky siko. Tugende none. Ah ah, riga na hata. Kata munikutane. Ndamuduka utwara au jiga. Kutane, ah, oya. Unaijua? Naijua sana. Twende sasa. Kamata sasa micro. Sawa. Mulete gari. Ni sawa. Meze neza. Nyegera nga hasi. Nyegera hasi. Kugurani. Sino gutinya bwe. Eh? Sino gutinya vrem. Okay sawa. Ni bono. Ni bonda shima. Je nitwa Isaac wewe twa? Je nitwa Cyril.
Cyril. Cyril. C'est quand il a dit France, en tout. Cyril est sûr. Ça. Cyril est sûr. Mais on a vu ça avec la chance de ça étymologique, maman gavo, ni vu ça avec le sûr un Irlande, on a sonné vite avec lui, on a couru un Irlande. Ah, Cyril est un Irlande. Voilà. Mutari cyane cyane ndakwibarize to tira is active mugambere ubibona is active ubwo none ndakwikese mbere giste nkiri hajya ani ubona rero umva rero ndakubwire hariho koza hagarana koza nga kamera marambiye ngo hagarare ngahari ngo nza kubona neza hari umusani hari igire ngahe imbere gato sorry hari umusani twa bidondo uramunze bidondo aya nawe nzi neza bidondo na wudi aya bidondo nawe nzi be uwaje ujumbura rya cyujumbura ndamaze umwaka ngirango Ah, uburi kurenga ko gatoya imugabo. Bidondo me ndamaze kuribona nyene kuri Facebook. Bidondo ndamaze kuribona kuri Facebook. Okay. Kwese na sinaravye neza. Ubaje ko ari giki ukibonye kuri Facebook. Nabonye nyene mengo sinzi ko ari umusani nyene nkuko mabivutse. Ah. Ah, Bidondo numusani yaririmbye. Simoni ndoyule anapendeza. Eh, akonda kuri imbuturimbo dutwenze ukuntu akonda kugira utuntu dutweze. Bidondine nawe ntawe. Aya ah okay. Koko zi bidondo teza kubuzina bidondine urazi rero sawa tumwihoze hasi bidondo tumwihoze sivyo none urazi hasi urazi bya muririmbyi yitwa nde wa wundi yitwa nde Mbidata uramuzi Mbidata ndamuzi Mbidata uramuzi uramaze kubona aho ku mafoto mafoto okay none uno musi muraguhuje na Mbidata umubyiri cewe namubwira big up sana mu muziki kabisa kubera mbona menga arashoboye sana uramubona Mbidata Muhenze gwe mwamuhenze. Urumva sikiye umva. Unagwe. Umva mbenze urumva kive gusa. None ngiko ba imita tumuzi kumafu. Kumafu tunyana naranda mubona mu gajiste nyine kwera seruse nka cyambone mishatsi ndashobora kuvuga ati bwa ndingira siwe. Ah, siwe. Nashobora kuvuga ati siwe mugabo ambiye ati niwe ntako nari kumuhariza kubera abantu bashobora kwitirana. Ah. Okay, imita tagira gaja mu mugiye. Oya, je sembi data. Borumba, en fait, tu sais, mais tu vas mettre bidondo. Bidondo. Eh. Tu vas mettre un bon. Moi, je vais mettre un petit tango. Waouh, on doit avoir un Facebook. Eh. Mon jurero. Eh, alors, il est. Bidondo, mon colibique. Eh. Bidondo, mon chouré. Colibique. Ora comme. Ora comme. Ora amaoro. Amaoro. Nandimbo, y'a un jouzi. Vous êtes mon imbé. Aya ndumva neza kwe merci beaucoup maniga manigazo yes ni impore ni sawa kweli jewe nitwa Isaac wewe witwa je twandayishimiye pio bataza pingilove kandi uri musani oya azi ndumusani ngusa mwanda bishoboye bijanye n'ubusani ndagerageza pingilove yes ducishije gato turi imbere gato twumva indirimbo y'imana ya profani yariyo yose profani yariyo yose ngatumbize uno gerageza kwagiye okay zankaliye ye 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 uno musiza nka aha numva no kwigumira nga nga Usi harajoshe. Okay, sawa, gira yonga. Uyo msani yitwa gute. Bamita Double J. Double Nenga. Yes. Double Mautundu. Kama kawa. Umva rero, umva rero uramaze kumubona Double J. Eh, Double J ndamaze kumubona. Ego. Muramaze no kubona amasuko yanyu. Oya, ndamubona muri concert. Muri concert. Eh, je ndaje muri kuma concert ya Bastard. Eh, akade ababishowe ni munja yo ntakunda singenda. Ego. Umva. Je arumusani arumusani twa bidondo. Je be marumana twa turaharira bidondo uburaje arashowe muziki. Bidondo. Ubiravye vraiment. Wewe huye ga bidondo huno musi wamubwira abandanye umubwira bihebe. Bidondo je sino umubwira ngo hagari hero umubwira ntago mabandanya kuko numusitari wa kera abana batoyugwa rwagose. Kete
Mbo ariko urabona miziki y'ibintu byahinduse ubu benshi bafana banje benshi ni bariko bara ni badafite YouTube ubu ndiko ndasora ibishasha birahari keshi ndabishira mu ma Facebook na ma YouTube umunsi azoronga YouTube acharabona indirimbo zanje zishasha zose nazigaza za natamani zose ndazishira kuri YouTube poa kabisa asante mzee mambo rwa vetera wayumbi kaina byumbize kaina ndumwe sina vete na mugi ariko arondere Facebook ibyo Jesu kuvanga mvuze ngo yavete ko mutere mvuze gusa ikubwira umuntu nti ibi abanyezo aduha ibintu yabyumvise kandi yisiguye neza nari ndabishimye bakurawe kwanza hariya uyitwa nde uyitwa nde nitwa Christine umva Christine bidondo sikiza kwanza bafana bako Christine warumuzi bidondo Damo na gusa. Mwibone? Ndamonya amase ko yandi kwese. None nkubazanye inkwano muhira wo mwaki. Yo, naze. Ariko gaba bidondo. Umbona bidondine na bagapi? Na bakumbi. Tia Mike baba, Mike hapa. Kama kawaida. Urazire ingorane ya bidondo ni imwe. Kirundi ni squat. Oya ndakumva ibyo uri kora. Uyu ari kora kubesha. Ariko arakubesha. Oya ye ubunyere. Oya shiri bite urakomeye uri mwiza shaga bebe. Papa niye? Uko bien patro? Nakuona papa. Unapendeza wewe. Utaweza. Unafanana na mtoto mjini kabisa. Hatari kweli. Unatokea wapi? Natoka tu maeneo za huku chini basi. Ah huku chini? Ufanya nini? Sawa mizungu kwa maisha wana. Sawa. Mimi naitwa Isaac. Unaitwa nani? Mimi naitwa Chris Diane. Ah Chris Diane. Nimesikia unasema hapo uko star hapa. Ah sitaweza tunapambana. Sasa hii ndevu ni look au ndio aspe yangu sasa utaweza. Okay. Yeah. Itafikia siku moja utatoa hizo au utaacha kabisa? Inshallah. Mungu Mwenyezi Mungu. Utatoa? Ya Mwenyezi Mungu akijalie. Ah utatoa? Au utaacha? Mwenyezi Mungu atimpa mpango wa Mungu. Yeah. Ah, mimi nakutua ndevu na kuziacha ni tunapangiwa na Mungu. No, tupangiwa na Mungu lakini tunajua tena wakati kifika mtu anachange style. Tafuta mademu mwanangu aje. Basi mama basi hapa anaoje nikuulize kitu. Hivi bastari wangapi wa Burundi unajua? Ah, najua bastari ya watatu au ina watano hivi. Eh? Wa kwanza? Big Farias, Big Fizzo. Eh? Mr. Champagne. Champagne, eh? Ara Flow. Satvi na mkubwa Simba Lolilo. Lolilo. Hivi jamani anaitoka bidondo unamjua go?
Ah, sijawahi kusikia hiyo jina. Bado ndo? Unajua kusikia? Bado sijawahi kusikia. I say. Na ninaongelea unafuatilia muziki wa Kiswahili. Ya mimi nafuatilia muziki wa Kiswahili. Lakini Bindodo anaimba muziki wa Kiswahili haumfahamu. Sasa kena tafuta mtu kutoka Kongo. Sasa hapa mjini wengi. Wengi. Niko vipi tafuta mtu ametoka Kongo. Sawa sawa. Sasa mimi ushawahi kumuona Mr. Champagne? Mr. Champagne na tunaongea naye kwenye WhatsApp. Mm. Yeah. Kabisa. Kabisa. Sawa sawa. Ah Mr. Champagne mimi siku moja nilikuwa nafikiria kumkutanisha na mashabiki zake siku moja. Hivi kama wewe unaweza kunishauri nifanye nini kama nikisema nije nikutanishe na Champagne unaweza kumwambia nini? Hamna tatizo. Kwanza Mr. Champagne anapenda mashabiki wake sana. Mm-hmm. Yeah. Anapenda na mashabiki wake sana kabisa. Sawa sawa. Yeah. Alafu huyu jamaa vipi? Unamfahamu? Bado mimi sijawahi kumfahamu. Ndio mara yangu ya kwanza nikamwona hapo. Eh. Hey, ndio mara kwanza unamwona? Yeah. Baba ndio mara kwanza unakuona. Mgeni huyu. Mimi sio mgeni, ama ndio mgeni sasa. Unaona mambo haya? Anajua wastaa wengi wanaimba muziki wa Kiswahili wao kufahamu. Mgeni huyu. Sio mgeni, inamaanisha ndio mgeni sasa. Ah. Ah, kwa maana ndio mimi namuona mara yangu ya kwanza. Mr. Champagne umfahamu? Ah, huyu sio Mr. Champagne. Acha kuniambia. Sio Mr. Champagne jamani. Kweli bana. Sasa ni nani? Huyu. Huyu ah wapi simfahamu kweli. Haumuoni kabisa. Wai sura ndio mimi kuiona depo kutoka nizaliki. Mimi kwa miaka mingapi hapa Burundi? Nakuwa miaka mitano hii. Miaka mitano vraiment. Bidondo. Unasikia sio mgeni miaka mitano hii? Miaka mitano. Yeah. Sio mgeni kabisa. Kazi unayo. Lakini mgeni. Ni mgeni. Mimi nafanya miaka 20 naimba Burundi. Yeye anafanya miaka mitano. Sasa zingine mwa miaka mitano kuna miaka miwili ni kwa jela na miaka miwili ni kwa mambo mengine. Hao wana simu wana resources social WhatsApp. No sababu. Sikia brother sasa mama. Shika poa kia Mungu. Shika. Shika vibaya. Oh, usinichukulie poa baba. Chukulia poa baba. Hata unaacha una simu ya WhatsApp. Miaka mitano midogo. Muoneshe. Miaka mitano midogo acha. Sawa sawa. Huyu mwanaitwa anaitwa nani Bidondo? Ah, ndo mwenye mewa ananiambia Bidondo Bidondo ndo eh. Ndo eh. Ndo ana masikia kama ndo nimeona siku moja afisha yake kama ndo general Bidondo Bidondo. Ah. Kumbe ulikuwa unamfahamu unachua kama umu. Kwa basi nimesikia tu jina sasa ndo nimesema hivyo sio ya. Wengi wanajua general generator Bidondo. Yeah, wewe kamwambia Bidondo. Bidondo, unaona hapo umechanganya. Watu wa kitambo nao generator Bidondo. Ningesema generator Bidondo ungemwelewa. Hapo mara moja ningemfahamu. Ningemfahamu. Bidondo. Nasikia hata jina liko nguvu kwangu. Baba mimi nashukuru bwana. Lakini kwa kumalizia pale kama unamwachia ushauri bwana. Unaona miaka mitano mfahamu. Afanye nini sasa? Bo, kwa shauri yangu mimi naweza kumpa general Bidondo, gisi mnamuita Bidondo. Kwa shauri yangu ni kazi buti. Afanye kazi nzuri ili kesho atoke hapo penye kwa pande tena tu. Bidondo umemsikia? Siki. Nimemmsikia. Ametokea sehemu gani kabla miaka mitano kuingia hapo? Mimi nimetokea Bukavu. Bukavu? Yeah. Mimi nilipiga Bukavu kwa tene. Atene Dibanda. Atene Dibanda. Yeah. Na Uvira nilipiga Luvungi hiyo miaka mitano inaisha. Luvungi kwa John Movie hapo. Bora wamekutanana. Nilipiga pale, nilipiga show. Nilipiga show. Enzi za zamani zile. Na lakini alikuwa kufahamu sikia. Alikuwa nifahamu. Miaka 20 kwenye game niko kitambo na yeye ndio miaka mitano. Champagne alikuwa anapiga Uvira sana, anapiga Bukavu sana. Alafu na siku unajua kama ni Kifureno ni kilugha gani kile kingine? Mimi. Ni lugha ya Kongo unajua kile. Na kilugha gani kile? Ulisema Kifuru. Nilikuwa najua mash alafu lakini hesabu. Lingala naijua. Lingala naijua. Wewe Lingala unainapana kidogo? Na hiyo as Lingala sana. Sawa. Twende kidogo. Tuongee kidogo Lingala. Muulize maswali mawili Lingala. Ndeni nime. Ah calme haya. Ozabie. Ana za bien kitoko eh. Kombo na nani? Kombo na ngai za Dayen Chris Colonel. Za Dayen. Ngana za mwana mboka kuna. Ngapi na mwana beke? Ngapi na za mwana beke eh? Yeah. Oza mwana beke. Yeah. Ngana beta ki school na kati ya kati wana ekolo wana apana tene nani etape nani de la vie chucha c'est pas que ambo c'est pas que de la vie chucha c'est pas que yeah. Babenga kango de la vie chucha na kati ya nguba kati ya nguba sana kati ya nguba pembeni ya kati so menki c'est pas que sana eglise moko Mimi na hivi Lingala te mingi po. Mimi wewe za Kongole. Za Kongole.
Wazemeni wacha, yani uko sipo kabisa. Lakini nashukuru baba. Bwana safi kabisa. Wasalimie watu wa huko, alafu una muziki? Si una muziki? Na muziki ndio. Fanya kama unapiga promo kidogo. Wakutazame wapi kwenye YouTube? Don, I saw mnapenda kapela mani. Kapela, kapela. Kapela. Sikie, mkubalishe huja. Kapela nikubalishe. Sorry, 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 sorry. Hello, hello, my sweetie baby, oh, yeah. Unasema unakwenda mbali nami. Wewe. Asema unataka nikwambie. Mungu wako kwa usabia. Hey, sorry, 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 Bidondo love hakis. Au yo generator bidondo. Kila mtu hapa ukiuliza msitie ananifahamu. Kama hauna namba ya simu hapo nikamate namba yangu afu niandikie kwenye. Basi atakupa namba ya simu ina noma. Eh, ana noma. Yes baba umetisha. Atakupa namba ya simu. Mpe namba ya simu sasa hivi. Anisave. Usiwashi gari kabla mpa namba ya simu kila kitu. Tutafutane. Tutafutane nimsaidie. Eh, umeona mambo. Naona ana hela huyu. Naona na kipaji. Uzabie mfuko. Mfuko kiko kokote. Naona ndivi. Lazima lazima nitamsupport. Kwa maana muziki ni biashara mwanzo. Na utachangia percent. Utachangia percent kidogo. Sio kaushie. Tunatoa hela sote tunampeleka studio. Anza umpe la tunatoa sote tunampeleka studio. Anza umpe 50,000. Mtafanya mambo ya studio huko. Mtu kichota kiyari. Ni sawa. Toti televizio tuko kubaza. Uvuga ishagato. Eh, igira wasingahagato. Igira ngahagato ni impore. Yego ni impore. Meze neza. Yego namaha. Agara ngaha neza urabe hariya kuri kamera. Cheri twiza hake uba kwita. Itwa David. David. David, wewe uvuga witiranywa na mwene wacu. David mwene wacu witwa David. Mwene wanyu wahe. Ari muri America. America. Ah. Kana waragiye muri America uragaruka? Wapi? Eh. Wapi kweli? Ariko mu ndoto zawe birimo kuzoja muri America. Wapi? Kabisa. Nenda kundi gihugu cyiwanje. Ushakoze kwigumira hanyine mu Burundi. Mhm. Sazi ko rikino niterekanye ni nibi. Yewe. Eh. Acumfise nkora mugabo ndabaye nikorera utwanje nyene. Yego wawa kazima mahoro tuyafize kazima twidegembye hari bintu. Eh. Umva rero Davi. Cyereshaka ndakubaze. Bugya urakurikira muziki w'urundi. Yego. Zakwe. Mhm. Gira abasani batatu we uzi ngaha barundi. Cyo wa mbere musani nemera no mweni satibi. Gusa. Nawe abandi ndabazi mugabo sindabemera. Eh. Abandi ndabazi ariko nabo wemera. Sha, jeho bya ari umusani akunda kuyita, niba yita, niba ariko bamwita yita bidondo. Bidondo. Eh, uramutse. Ndamutse. Uramutse? Eh, abangaha nyine mukiye. Muri mubyiza. Nane bidondo bya razi kuri rero. Ubiravye bino tutabeshanye. Nabihe bagaje mu bundi butsi. Nabihe baje mu bindi. Eh cyano manu eh ati uhuye na bidondo bye uwo muhanu ati e bidondo ye umuti eh ugende uronderera handi eh kubera iki none ne ntabya shoboye sidoyi watsingabire yiwe batsi None zi andiri murasohora burya sizo. Ana ni ponda. Ndirimba ariko. Kumva. Singi ndirimba ubwo no. Niko ko nanje no zanga nkagira ibintu nkabijyagira. Ana ni ponda. Wa tani shizungi. Ana prema je prema. Ramuro muti. Ana ni ponda. Ingo. Ingo ndira. Ndira. Ubwire ingo nyinga. Wamubonye. Ehe. Wanze keche nge. Oya no tugende unyenye. Ndira. Uri uche wihu. Eh. Nacho uri.
Isaac. Umuzi wa chagenda. By the way, comments is tanduka nyo wazumbi sa kwa fana wao. Iki imanuru olero wa kuye mo nyamukuru muri kigani do nizi. Mbo iki nushaka kufuga, umunuari uwose, afsubure nganzira. Bogu kundua shaka. Bogu kundu munu wa shaka. Sivyo. Afete kinikinu, sibose bagu kundu. Yes. Ni na Jezi. Yesu, hawa kumpendaga bote. Abizikani. Sapana beba na nipenda na pana beba na nikatala. Unasikia. Hawa isu kupenda sampu sani. Chujituma. Nanje sivi wa anje, barangu ndabongo rasta. Chomeka. Kama wana kupenda. Na bale bako na benda. Yesu mwaka bale wana mki kula likupenda ta. Sana, bataka tani wa oe. Wafena bidondi mpombie. Sasa, bidondo. Basi, tuwaulizi ya taha. Karibu ni madata. Badada, awataki kamera. Badada! Merci, Isaac. Bidondo, nataka wa salimie. Merci beaucoup. Merci sana, Bidondo. Tukakura nye neza, antuka. Emisio na ibo nye neza. Ndakunda Isaac TV na aje. Nice. Kandi abanu, numu bagie kusubscribe kwa Generation Bidondo. Ubunsiga na firma iCinema. Ama filme, ama komedi na rasi nye kontra na Akes Down Wakalite Film. Warasi nye kontra na? Na Akes Down kuri Wakalite Film. Kontra imi ya kibiri. Eko. Kuri Wakalite. Ndashobra kuma mikro mkata. Nice kabisa, tuwarikuri na Bidondo, tukwa yaze vzinshi, bitandu kanye. Yariko na hura na bafana biyo antuka. Bafana niko bimeze. Unye bafana, yere, hariko gina nga Bidondo. Unye mutipe ya guhaye manuro atara kubona. Akubonye bishobera mana na gusubiramo. Baza ko ari kubereke. Nacho, nacho nimbari numu fans wa Satbi je sinso. Oya nacho bitwaye. Nibye gaje makunda muziki wa Burundi ntabi. Nimbari numu fans wa Fizo, changa mu fans wa Champagne, changa mu fans wa Kidumu. Sinshobora kumutora ku ngufu akaba mu fans wanje. Umu fans atora umuririmbyi ashaka kandi nibisanzwe ibintu bisanzwe ari abafanzi banje badakunda babanze sivyo ubabwiye ni Bidondo kufana kuzikana mama yangu Bidondo merci sana merci beaucoup Isaac TV rukura kina film comedy narasinye contrat kuri bari kuvuga ku vy'umuziki byakunaniye oya sivya naniye winjiye ku Generation Bidondo urashobora ku subscribe ukabona indirimbo zanje akusa ni bien urakina sinema mbona ni sinema ngayikina ni kurondera ubuzima kurondera mahera akasa guhimba nga oya iyo ni secret sinshobora kuvuga umushahara wanje directive ya ta ratio ta problem sasa ibyo shira bana mkiba ngapi Bidondo iyo ni vie privé yangu shira bangapi nushobora kwinjira naona Bidondo ne pale numero 1 umfa ramubonye uru rusaku rw'abakogwa rw'abagore rw'abini rw'amamaka yabo nene iyo ni vie privé nushobora kwinjira Makabuli hombaga. Biko, tuende ni kuperi kayabu. Bapeti, batawagonga. Nikaone tibu na mkuna kuna baza, sijuna kuna tengeneza viti. Bile viti sio vyako Bidondo. Viti viko pale, ni vyangu, pako magazin. Vyote ni vyako? Ni vyangu, pako magazin. Franga ziko. Nichore wa sata dimasa. Tumalize emisyon, nichore ata dimide. Sina shanje. Nakupata kupata 5 minute. Nitaje shanje. Nitani kupe 5 minute. Isaac, dimire za maziwa dimire na kwa. Tani kupatie 5 bali. Merci sana. Merci. Big up sana. Tukagoranye neza tukumere na Bidondo, njarini zeleza njara mavuta. Merci sana. Comments vina nimi nisanzge. Njyo, yu mavu niki gani luchitukua comments. Nishitukura ni komantere za banu watanuka. Niku gira tukumbe ingene banu babu. Washaka kubona na wastari babu. Kuna ambia kana pendeza. Mekumbe tukua tunaunana vrema. Ume pendeza. Merci. Unapendeza sana. Nivali angapi leo?
Batoto napendeza spendeza. Fasta fasta ulivalia anga? Napendeza spendeza. Bidondo. Kama kawaida. Fasta fasta ulivalia ngapi leo? Fasta fasta. Leo leo ni secret. Batoto wangu. Ila majini. Ila batoto wangu. Mimi baba yenu. Sina nguvu tena. Ya kuwa Simba. Simba ni mukali. Aliua baba. Akaua mama. Tumkule huyu nyau nyau. Ale mumkule nyau nyau mapetu. Tumkule nyau nyau. Tumkule nyau nyau. Merci beaucoup mese. Eh bana, gira subscribe, like na share. Bido ndarane je jabana ariko ntacho bitwae. Merci mapetu. Makesho mabombo. Sepinge. Fresh kabisa. Eh bana, Juma Jux behind the camera. Lock it in chapa ila le bye. Isaac TV. Oh.